usiseme niweke nisikie. Niweke kidole. Asanteni sana. Fred Muteti vile vile sasa anaweka signature yake katika. Pigeni makofi jameni. Harambe! Harambe! URP! Yeah, hapa niko na stamp ya URP na seal ya URP. Niweke nisiweke. URP. Tunataka kuambia ya kwamba tumekutana hapa kupanga harusi ya Jumamosi. Kwamba URP na TNA sasa wamefika kiwango cha kuweza kusema tunafanya harusi. Kuna chama kingine waliposikia kwamba tunafanya harusi wanakimbia Mombasa kusema kwamba wamefika miaka 10. Hata wajafika ile mwaka ya teenagers. They are not even in teenage age for them to be able to get married. Lakini sisi watu wa Jubilee tumekoma, ile tumekuwa tukifanya courtship kwa miaka 4, tumesema hiyo courtship imetosha, tumezaa watoto, tumeona kwamba tunaweza kufanya harusi na tuishi milele pamoja na Wakenya. Kwa hivyo Jumamosi sio siku ya kuanza chama, ni siku ya harusi. Na tunawaalika Wakenya wote wahudhurie harusi ya Jubilee ambayo itafana sana. We have accepted that it is better to be a sweeper in a better party like Jubilee than to be a big man in a small party in our villages. And we are ready to serve, whether as gatekeepers, whether as servicemen, we are willing to hit the ground to ensure that the Uhuru Ruto presidency of 2017 becomes a reality. Arambe! Arambe! Jubilee! Jubilee! Asanteni.